Watanzania, Uingereza waadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Na uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, kama ilivyo ada na desturi ya Tan Africa kukuhabarisha habari zile nzuri kabisa ambazo zimetaradadi kila kona ya ulimwengu huu. Na moja kwa moja siku ya 4 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, Watanzania waishio nchini Uingereza walipata fursa adhimu kabisa ya kushiriki kwa kikamilifu kitendo cha kusherehekea siku ama miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Na hapa waliongozwa na balozi wa Tanzania nchini Uingereza, Daktari Asha Rose Migiro. Moja kwa moja basi mimi nikupeleke ili uweze kushuhudia kile kilichokuwa kikiendelea katika maeneo yale ya barabara ile ya Oxford Street. Pale ndipo mambo haya yalikuwa yakiendelea. Karibuni sana. Tunashukuru tumekata keki yetu ya kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Tuko tayari sasa, tafadhali tunyanyue glasi zetu. Tunyanyue glasi zetu. Kwanza kwa umoja na mshikamano wa taifa letu Tanzania. Oye. Oye. Pili kumuombea Mwenyezi Mungu atujalie taifa letu umoja, utangamano, uhuru. Tanzania oye. Oye. Tunanyanyua glasi zetu pia kwa afya ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Cheers. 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 Tanzania juu. Juu. Tunanyanyua kwa afya yetu. Cheers. Nikiburudisho tu isipokuwa nisiwe mchoyo wa dhamira wa ifa ni kusema nini, fadhila, nisiwe mchoyo wa fadhila kwa wale ambao wanifahamu. Mimi naitwa mzee Joktan Kamese, kama nilivyosema nimekaa hapa London mingi sana, nimesha staafu, lakini bado nimo katika kuonana na ndugu zangu wa Tanzania katika hizi shughuli za kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi mbele. Niko kwenye Chama cha Mapinduzi, mimi ndiye mlezi wa tawi la London ya kaskazini. Tanzania ni nchi ambayo ni muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar. Lakini mimi nitaongea kidogo kuhusu Tanganyika, maana ndio naifahamu zaidi. Zanzibar niliwafika mara moja tu wakati tunawapelekea umeme. Nilikuwa nafanya kazi kwenye shirika la umeme la TANESCO miaka mingi iliyopita. Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961 Desemba. Nilikuwa kijana mkubwa. Nilikuwa darasa la 8 middle school. Unajua kule na ninakotoka kule msoma kule, mtu kizaliwa mvulana unachunga ng'ombe kwanza paka nakuwa mkubwa uweze kushika sikio ndipo upeleke shule. Vinginevyo ningekuwa nimezaliwa Bukoba na mimi tungepata uhuru nikiwa form 6. Mwaka 1964 wenzetu ambao pia walipata uhuru kwa njia yao, majirani zetu wa Zanzibar wakawa wamepindua ule utawala wa kisultani. Sasa kuna msemo wa Kiswahili, mkitaka kufika haraka nenda peke yako, mkitaka kufika mbali mwende wawili au watatu. Tanganyika na Zanzibar wakaamua wawe kitu kimoja ili